Okay, leo tutatengeneza breakfast yetu, breakfast nzuri. Kwa tutaanza na kutengeneza pudding ya mchele. Tunaona hizi mchele ingekuwa na mashine ya kusaga ingekuwa vizuri. Kwa tutaweka mayai. Tuna hii pudding yetu pia ya ndizi, banana. So tutatengeneza kind of a very good pudding hapo. Tukitoka hapo kuna mayai yetu hapa ambayo tutatengeneza menemene. Wanaita kwa Kituruki, ambayo itakuwa na nyanya, tutatia vitunguu, hoho na hivi. Hiyo menemene itakuwa imeisha. Tunakula zaidi na mkate pamoja na chocolates. Baada ya hapo tutatengeneza some kind of fried chicken, itakuwa nzuri. Alafu pia tutakuja viazi, tutakaanga, tutatengeneza fried potatoes, tutatengeneza. Alafu vile tutatengeneza viazi fulani, tutavidip kwenye mayai, alafu tutavitia kwenye unga wa ngano, alafu soup kwenye mafuta, tutakuwa vinatengeneza some kind of crisps. Kwa hiyo tunaanza hivyo. Kwa hiyo mwanzoni tunaanza na kutengeneza pudding ambayo ya mchele, kwa sababu itabidi ikae kwenye fridge. Kwa hiyo let's go to the kitchen. Tunaanza kuandaa pudding yetu kwa sababu itabidi ikae kwenye friji kwa muda mrefu. So tunachukua maziwa yetu. Okay. Natia maziwa. Unaangalia na kiasi cha mchele ambao upo. Basi tunatia maziwa kiasi. Tunakuja tunatia ndio pudding yenyewe, lakini hapa tuna taste ya banana. Ndizi. Tunatia na yenyewe pudding. Sasa tunatia sukari. Tunatia sukari vijiko kadhaa. Siwe nyingi sana kwa sababu sio kila mtu anapenda sukari. Kwa hiyo baada ya kuchemkia dakika kadhaa tunatia pudding yetu sasa hivi iko tayari. Baada ya muda tunazima moto, then tunaitia kwenye bakuli yetu. Unaweza kaisubiri kidogo ipoe. Tia kwenye bakuli kama hivyo. Pudding yetu tayari. Bakuli tutaifunika na hivi yetu, then tutaiweka kwenye freezer. Hiyo bindi yetu tayari. Mene kutokana na nyanya, vitunguu, hoho pamoja na mayai. Nimetia mafuta kiasi, na mafuta pia nina bata. Kwa hiyo mafuta sijatia mengi, nitatumia bata. Okay, baada ya hapo tunachukua vitu vyetu ambavyo viko tayari. Okay. Hivi. Ili mchele. Tatia hoho. You can add one by one at a time, kwamba unaanza na hizi na hata kidogo, lakini si mbaya hata kama ukitia zote. Hii ni vile. Kama mnavyoona. Sasa baada ya muda kadhaa mambo tayari. Sasa ni muda wa kuandaa na kutia mayai yetu. Unaweza kama umetia kabla au sasa hivi.
Katia some spices. Okay. Katia pia black pepper. Kidogo. Okay. Kama pilipili kidogo kwa mbali. Okay. That's it. Yeah, this is very good for bread. Ukiwa na mkate, unaweka katikati ya mikate miwili, yani inakuwa yenyewe kama hivi. Baadhi tumevichemsha ambavyo tutatengenezea another thing, na hapa kuna hizi viazi ambavyo tunatengenezea chips, kama chips ambayo kila mmoja anajua. Kwa hiyo mafuta yako tayari. Kwa kawaida. Nasubiri na hivi vitu vyote ambavyo vya kuchemsha nadhani nimeshafikia tayari muda mwafaka. Basi Kimlerle yapıyorlar?